Karibu kwenye awamu nyingine ya maamuzi mwaka 2022. Jina langu ni Beatrice Watare na ikiwa tarehe 7 mwezi wa 9 ni siku chache tu baada ya mahakama ya upeo labda kuidhinisha ushindi wa rais mteule Rais William Ruto, na vile vile kwa upande mwingine kutupilia kesi ya Azimio la Umoja One Kenya ambaye alikuwa ni kinara wake Raila Odinga ambaye alikuwa ameweza kupinga matokeo hayo ya urais. Kumbuka vile vile Daktari Ruto anatarajiwa kuapishwa rasmi mnamo Jumanne siku ya tarehe 13 mwezi huu wa Septemba. Na vile vile kumbuka bunge la 13 linatupiwa jicho kote nchini kuweza tu kujua je, matarajio yao ambayo yamekuwa nayo yataweza kutimizwa au la. Na vile vile pia tumeweza kupata kwamba Rais Uhuru Kenyatta kwa upande mwingine anaongoza mkutano wa viongozi ambao waliweza kuchaguliwa wa Azimio la Umoja One Kenya, na kwa upande mwingine vile vile pia kuna mkutano wa wale ambao waliweza kuteuliwa chini ya mrengo wa Kenya Kwanza. Hivyo basi ni masuala tu tofauti ambao tunazidi kufuatilia siku hii ya leo, lakini kwanza wacha tuweze kuzamia taarifa zetu kuu. Na ni kwamba nafasi ya spika wa bunge la kaunti ya Murang'a imewavutia zaidi ya wagombea 10 wanaoonyesha nia ya kukitwaa kiti hicho, akiwemo Leonard Kariuki ambaye amekuwa spika wa bunge la kaunti hiyo tangu mwaka 2013. Nduati Kariuki anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa aliyekuwa kiongozi wa wengi wa bunge hilo Eric Kimani, Stephen Masharia, Johnson Mukuha, Lawrence Munga, wakili Peter Kimani, Stephen Makome na Weston Githabu. Uchaguzi huo wa spika wa bunge aidha utafanyika pindi tu wawakilishi wadi watakaoapishwa. Shida ambazo wananchi wa Murang'a wanapitia, zile soko wanataka zipitishwe, zile sheria ambazo ni za kusaidia wananchi wa kawaida, na nikuambia kwamba kati ya zile county zitakuwa na county assembly mzuri, na mark this date ni Murang'a County Assembly, sababu tuko na gavana mzuri ambaye tuliweza kumchagua. Naweza hakikishia watu wa Murang'a ni kuwa hii bunge itafanya kazi zaidi ya bunge zingine mbili ambazo zimekuwa hapo, kwa sababu kwa uongozi wangu nitahakikisha members wote wa County Assembly wametosheka, wameridhika kwa zile komiti ambazo watawekwa pale, na kwa hizo komiti ndizo wataweza kufanya kazi wakiwa mahali pale. Zile report watakuwa wanaleta kwa bunge tunasipitisha kwa njia mzuri ili kazi inaendelea vizuri. Na kwingineko, aliyekuwa naibu gavana wa Kirinyaga Peter Ndambiri ametoa wito kwa rais mteule William Ruto kushirikiana na Jubilee ili kuendeleza uongozi bora. Ndambiri amekiri kuwa kulikuwa na ugomvi wa utawala katika chama cha Jubilee, akidai kwamba viongozi wengi walio Jubilee walilazimishwa kusalia katika chama hicho kwa kutolewa vitisho vikali iwapo wangeondoka. I would want to remind His Excellency, the President, that he is a Jubilee person. He is the founder of Jubilee. And all of us who are in Jubilee are still sitting where the President founded us and left us. Only that our party was infiltrated by other people who gave and misadvised the President. People like Murathe, who had said that Ruto will never be President. We want them to know that Ruto now is the president of this nation, and Rigathi is now the deputy president of this great country. Mine is to request His Excellency the President not to abandon his party, Jubilee. Bring everybody on board who is in Jubilee, because these are your people. We are your members. As much as we have Kenya Kwanza and Jubilee should be one and all one. They were founded by you, Your Excellency, and we are here supporting you 100%. They that were naysayers who saying that you'll never be, we want them to know that you are. And now the reconciliatory message is, may the entire country rally behind one, William Samoei Ruto as the president. And all of us, particularly in Mount Kenya region and in our county Kirinyaga, are standing behind you, supporting you in every way. We are your people. Let nobody say Jubilee was this way, Jubilee was that way. And I'm happy, Your Excellency, you even mentioned it yesterday, that there were so many people who were forced through intimidation to remain in the other party. And I want to assure you
that now, through your speech, this country will not go through any form of intimidation or expression of ideas through whatever quotas. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo mwanzoni, uapisho wa magavana na vile maseneta utakuwa ukiendelea hapo kesha. Lakini naelewa kwamba ni maseneta peke yake ambayo itakuwa labda inaendelea hapo kesho na itakuwa inafanyika. Kumbuka kwamba uapisho wa magavana ulikuwa umeweza kufanyika hapo majuzi. Hivyo basi maseneta watakuwa wakiapishwa hapo kesho. Na hivi sasa maandalizi yanazidi kuendelea katika bunge, na hivyo basi wacha tuweze kuvuka moja kwa moja ambapo Liz Mutuku yupo ili kutupatia taarifa hiyo. Hivyo basi Liz Mutuku, hapo unanipata, chukua usukani. Na kupata vyema Beatrice Watare kutoka bunge hili la seneti, ambapo maseneta hii leo walikuwa wanapitia matayarisho tu ya masuala ya kiapo cha hapo kesho. Hii leo maseneta wakipata kujiandikisha katika pale nje ya jengo hili, mahali ambapo walikuwa wanaweza kuonyeshwa na kufahamikiana na yale ambayo yatakuwa yakiendelea katika bunge hili sawa na bunge lile la kitaifa. Bali na hilo, maseneta baada ya kuwa na kikao chao cha kwanza hapo kesho na pamoja na wabunge kutoka bunge la kitaifa, baada ya kikao hicho na ambacho kitakuwa ni cha kiapo, baada ya kiapo cha kazi na ambacho kitakuwa kikitekelezwa kwa hapa katika bunge hili la seneti, itakuwa ni kutoka pale juu ambapo kutakuwepo na ukumbi wa kuweza kuwafikiana na hilo, kisha baadaye kuweza kusaini kwamba umekuwa seneta, na kutoka pale watakuwa wakiingia katika zoezi la kuweza kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua wale ambao ni maspika na manaibu wao. Na katika bunge hili la seneti, wale ambao wameweza kuchukua zile fomu za kuweza kutafuta hiyo nafasi ya uspika ni pamoja na Emerson Kingi ambaye alikuwa gavana wa kaunti ya Kilifi, pamoja na upande wa Azimio akiwepo Kenneth Marende, na naibu wa Kenya Kwanza ambaye ameweza kuungwa mkono na wengi wa maseneta wale tuliozungumza nao ni Kadhure Murungi ambaye ni seneta wa Meru. Ni baadhi ya wale watakuwa wakiweza kugombania nafasi hiyo ya ubunge, na ile sio ya ubunge bali ni spika na naibu wake. Na kama nikizungumza na wao, wale wanaunga mkono hilo wanasema hawana mwingine ambaye wataweza kupigia kura, na cha msingi katika bunge hili ni pamoja na idadi ya wabunge ambao wamechaguliwa ama maseneta ambao wamechaguliwa ni 46, na kulingana na idadi iliyowasilishwa ama iliyo rasmi katika masuala ya vyama ni kuwa Azimio wanao maseneta 24, Kenya Kwanza wakiwa na maseneta 23, na hili linaashiria kwamba bado Azimio ndio wanaongoza katika bunge hili. Lakini hivi majuzi tumepata kushuhudia wale ambao ni wa UDM wakihama na kuingia katika Kenya Kwanza, na endapo hilo kesho litakuwa likichukua nafasi yake katika swala la kupigia kura wale ambao ni maspika, ni jambo ambalo tutakuwa tukiwa makini kuweza kukuletea. Lakini bunge lile la kitaifa wapo pale ambao vile ambao wanagombania nafasi hiyo. Awali tulikuwa tumeona Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara wa Wiper akichukua makaratasi ama fomu zile za kuweza kujaza ili kuweza kukua katika nafasi hiyo ama kuongoza bunge hilo, na sio spika bali ni seneta Moses Wetangula ambaye Kenya Kwanza wanasema wana imani naye, na wanasema wana idadi ya wabunge ambao wanahitajika ili kuweza kumpitisha kama spika wa bunge hilo la kitaifa awamu ya 13. Na endapo hili litakuwa likifanyika ni baada ya ile mikutano ambayo inaendelea ya vyama mbalimbali na ambao watakuwa wakiweza baadaye kuzungumzia swala hili. Na hivyo basi sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba unapokea hili kwa kina. Lakini kwa sasa ni ruhusu tupate kusikia spika ambaye ni karani wa bunge hili Nyingenya alisema nini, pamoja na wale ambao ni maseneta wateule kwa sasa walikuwa na yepi ya kusema kuhusiana na mchakato mzima huu wa kuweza kufahamikiana na shughuli ya kiapo hapo kesho. First of all, and thank you. I have actually been in this position for the last 10 years, but thank you nevertheless. So the process that we are about this morning is to receive, meet and greet, welcome our senators, the representatives of the sovereign. We are very excited to receive them, and what we are trying to do here is to process them administratively so as to ensure that come the swearing in tomorrow,
they are ready to go, so without any administrative hindrances. So today we are making sure that we induct them, we orient them and introduce them to all the services and facilities, and also administratively register them. But then more than that, also we are introducing them to the various services and facilities that are available to enable them to perform their constitutional mandate. We expect that today is a busy day also. It turns out that it's also the day, I think, when political parties are having their caucuses, planning for the election of Speaker and Deputy Speaker. But so far we have been able to receive more than a little more than 10 senators who have walked in and whom we are processing. But we expect to process all of them before the end of the day. But if we have not seen any of them before the end of the day, we will be happy to do so even after they are sworn in tomorrow. Mr. Jeremiah, we do understand that at least 20 senators have not been gazetted yet. How will it affect the tomorrow's? Naam, hao ni maseneta na vilevile karani wa bunge hili la seneti, tukizungumza naye kuhusiana na mchakato huo wa hapo kesho. Nakumbuka wale ni wabunge na maseneta ambao wameweza kuchaguliwa na vyama, bado gazeti yenyewe ama ile kuchapishwa rasmi katika gazeti la kitaifa hilo alijafikiwa, na tutakuwa tukijua baadaye kutoka kwake iwapo gazeti yenyewe alijapatikana ni kipi ambacho kitakuwa kikifanyika. Lakini sasa tunaingia Kasarani ambapo mwanahabari wetu Mike Kagungo yupo pale kufuatilia awamu ya matayarisho ya uapisho wake rais mteule. Kagungo. Asante sana Liz Mutoko, bila shaka. Na asante sana Liz Mutoko na kupata katika njia shwari zaidi kutoka hapa katika uchanja wa Kasarani, ambapo tumekita kambi kuhakikisha kwamba tunafuatilia matokeo na matukio yanayojiri wakati na ambapo maafisa wa usalama nazungumza kuhusu maafisa wa kijeshi wanapozidi kujiandaa kwa siku ya Jumanne, ambako kutakuwa na hafla kuu zaidi ya kumapisha rais mteule William Samoei Arap Ruto baada ya mahakama kuweza kumidhinisha ama kuidhinisha ule ushindi wake wa tarehe 9 mwezi Agosti. Na kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha, hawa ni maafisa wa kijeshi kwa sasa wanamalizia mkutano wao tu kuweza kuhakikisha kwamba wanaangazia yale ambayo wameyatekeleza leo hii, wameyatekeleza hapo jana. Hii hafla ya kujitayarisha haikuanza leo, imeanza na kitambo, hata baada ya rais mteule kutangazwa kwamba aliweza kupita kwa njia ya halali. Rais Uhuru Kenyatta anayeondoka aliweza kuzungumza na kusema kwamba matayarisho haya yalianza kuanzia tarehe 10 punde tu baada ya Wakenya kumaliza debeni ama kumaliza shughuli za kupiga kura. Shughuli hii ya matayarisho na kutayarisha siku hiyo kubwa ya Jumanne ili ng'oa nanga. Kwa hiyo leo hii hapo jana na baada ya jana vile wamekuwa wakipiga mazoezi, wakifanya mazoezi ya moja kwa moja hapa kuashiria ni jinsi gani watatekeleza hafla hiyo. Wameonyesha tu vile Uhuru Kenyatta atakavyoingia, rais mteule William Ruto atakavyoingia, Rigathi Gachagua atakavyoingia, vile watakavyoinua ile Biblia, watakavyomshirikisha msajili mkuu wa mahakama Ann Amadi, watakavyomshirikisha jaji mkuu Martha Koome, na vile vile kula kiapo siku hiyo ya Jumanne. Tunaashiria ya kwamba leo hii wamefanya igiza tu ni vipi ambavyo watatekeleza hafla hiyo. Manake tunaarifiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa ndio wa mwisho kabisa kuingia katika ukumbi huu ama uwanja huu wa Kasarani kabla ya kuweza kupeana vile vifaa vya utendakazi. Kwa hiyo itakuwa ni hafla ya kufaa zaidi, ambapo takriban shilingi milioni 200 zimetengwa katika bajeti ya mwaka 2022-2023 kuhakikisha kwamba hafla hiyo itakuwa ni ya kufana zaidi. Kumbuka ya kwamba
kwamba Amadi, ule msajili mkuu wa mahakama, ndiye atakaye muapisha naibu rais. Anazungumza kuhusu rais mteule na lazima awe mbele ya Martha Koome, ambaye iwapo kwa mujibu wa sheria, iwapo Martha Koome hata kuwepo, basi yule ambaye anafaa kujukumika ni naibu wake Martha Koome. Kwa hiyo ni hafla na ambayo tunatarajia iweze kuwa ya kufana zaidi, ambapo wamekuwa hapa wakifanya mazoezi, wakifanya kuigiza shughuli hii ili iwe ya kufana zaidi, pasi kwende lolote ambalo litakuwa la kuhitilafiana na mpango wa katiba. Kwa hiyo tuko hapa leo hii na tunafuatilia moja kwa moja kuanzia leo hadi siku ya Jumatatu matayarisho yanapozidi kufanyika, ili tuweze kumpasha na kumtaarifu mtazamaji wetu yale ambayo yatafanya kutukia kabla ya siku hiyo kuweza kuwasili. Na kwenye taarifa zetu za hapo baadaye tutafanya kumfahamisha mtazamaji wetu yaliyojiri siku ya leo na yatakayojiri vile vile baadaye. La ziada halipo, naregesha kwako sukani. Mie ni Mike Kagwongo. Naam, shukran sana Mike Kagwongo ambaye yuko katika ukumbi wa Kasarani. Kumbuka matayarisho ya kumwapisha rais mteule William Ruto wa Jamhuri ya Kenya utaweza kufanyika siku 7 baada ya mahakama ya upeo kutoa uamuzi wake, na hivyo basi itakuwa siku ya Jumanne tarehe 13 mwezi huu wa Septemba. Na hapo awali vile vile tuliweza kuungana na Liz Mutuku ambaye yuko katika bunge la seneta pale. Kumbuka uapisho pia vile vile utaweza kufanyika kesho ama seneta, na pia kura vile vile zinazidi kuendelea. Kumbuka wania pia nafasi za uspika. Hivyo basi ni taarifa tu ambazo vile vile tunazidi kufuatilia. Aliweza pia kusema na ule karani wa bunge la seneti, na tukaelewa kwamba matayarisho bado yanazidi kuendelea, na hivi sasa wameweza labda kupata labda maseneta 10 ambao wameweza kuwasili katika eneo hilo. Hivyo basi ni taarifa tu ambazo tunazidi kufuatilia. Ila kwa sasa wacha tuweze kuvuka upande mwingine kabisa, ambapo ni kaunti ya Nakuru, ambapo Chichi Josephine yuko pale. Kumbuka macho yote yameweza kuelekezwa kwenye bunge la 13. Hivyo basi wacha tuweze kufahamu tu maoni ya Wakenya, maoni ya wakazi ni yepi. Chichi Josephine, kwako. Watare, kama ulivyosema hapo, kesho wabunge wanatarajiwa kuchukua ama kukula kiapo, na hivyo basi itakuwa ni bunge la 13. Na hivyo basi wabunge wote kutoka vyumba vyote viwili vya seneti na bunge la kitaifa, wote 416 watakuwa wakikula kiapo, kuashiria kwamba wako tayari kuweza kuanza majukumu ama kutekeleza majukumu yao. Na hivyo basi hii leo niko katika eneo bunge la Nakuru Mashariki, ambayo kwa sasa mbunge ambaye ni wa eneo hili ni David Gikari, ambaye anachukua mhula wake wa 3 kuanza kuongoza katika eneo bunge hili. Na hivyo matarajio ya wakazi na hususan katika eneo bunge hili ni kwamba labda wale wabunge waliokuwa wamewachagua wataweza kutekeleza majukumu yao. Lakini bila kuongea mengi, Watare, ni ruhusu niweze kuwashirikisha wakazi wa eneo hili ambao watasema wana matarajio yepi ya wabunge wao waliowachagua watakapofika kwenye bunge, na hususan katika bunge la kitaifa wataweza kutekeleza majukumu yepi. Basi bila kupoteza wakati, shukran sana. Tuko moja kwa moja katika runinga TV 47. Mliweza kuwachagua wabunge wenu, mna matarajio yepi wakati ambapo tunangoja hapo kesho waweze kula kiapo? Asante kabisa. Kwa majina ni Benson Macharia, nikiwa kama mkaaji wa hapa Nakuru Town East. Tuko na matarajio kemkem kwa mbunge wetu ambapo amerudi katika awamu ya 3, David Gikaria, ya kwamba ile miladi yote ambayo aliweza kupanga kwa miaka iliyopita, tumekuwa na mushkil kidogo kwa sababu hakuwa anafanya kazi na serikali vizuri iliyopita. Lakini tunatarajia wakati huu, kwa sababu yeye ni MP wa Hasla, ataweza kumaliza miradi yote ya kuunda mashule, kutengeneza police station na kuhakikisha kwamba pia basari zimeweza kupatikana katika shule zetu na watoto wetu wameweza kusoma. Kwa hivyo tuko na matumaini, na pia Kenya mzima tungetarajia kwamba sisi kama mahaslas ambao tuko hapa, wakienda kule bungeni waweze kupitisha hii mambo ya hustlers funds, kwa sababu tunajua hizo pesa hata tukiambiliwa kama hatuna ile framework ya kuweza kufanya kazi basi haitawezekana. Kwa hivyo tungeomba wabunge wetu wakienda pale, tuko na matarajio muweze kupitisha ili muweze kuwa specific na ile kazi ambayo imeweza kuwapatia pale, muweze kusaidia rais mpya wetu William Ruto kufanya kazi Kenya yetu.
Na sisi kama wakazi wa Nakuru tunaelewa kwamba wanawake waliweza kuchaguliwa sana, na kumaanisha kwamba thuluthi mbili ya watu ama jinsia katika kaunti ya Nakuru ni kama kidogo imeweza kuhusishwa, na ni mswada ambao unafaa unatarajiwa kuweza kujadiliwa kwenye bunge. Unahitaji wabunge wenu waweze labda kupitisha mswada huu? Kabisa. Kwanza mswada wa 2/3 gender rule tungependa uweze kupitishwa katika National Assembly, kwa sababu mnajua kama Kenya mzima tumekuwa na shida. Kuna zile counties ambazo mpaka saa hizi wamekataa kuchagua wamama, na tungependa mswada wakifika pale uwe ni mswada wa kwanza kuweza kupitisha, ili akina mama waweze kupata nafasi. Kama vile sisi wana Nakuru tulisema ya kwamba tutapea kina mama, gavana wetu ni mwanamke, seneta na wabunge kadha ambao tuko nao. Tunataka nafasi ya mama msichana iweze kuwekwa kipaumbele, ili watoto wetu hata wasichana wajihisi ya kwamba wanaweza kuhusishwa katika uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Hususan katika eneo bunge la Nakuru Mashariki kwa chini ya yule David Gikaria, wewe kama mwananchi ungehitaji nini hasa aipe kipaumbele? Ningehitaji kwanza aweze kuweka masuala ya elimu kwa kipaumbele, na kuhakikisha kwamba wasichana wetu wanasoma wote katika shule zetu, na zile shule ambazo ziko na wasichana wachache ziangaliwe shida iko wapi, waweze kuinvest vizuri na kuweza kuweka street lighting ambazo zitalinda watoto wetu waweze kusoma kwa muda ambao inahitajika. Shukran sana kwa muda wako. Niweze kuzungumza na mwingine. Nieleze matarajio yako na matumaini yako hapo kesho. Wabunge watakuwa wakikula ama wakila kiapo ili kuanza rasmi kazi yao. Matarajio yako hususan kwa mbunge wako ni? Okay, kwa majina naitwa Silvana Senyangala, mimi ni mkazi wa Nakuru. Matarajio yangu ni kwamba tunataka wabunge wafanye kazi. Jambo la kwanza wakapate kuweza kuleta ile basari katika dini zao, na pia wakaweza kupitia mswada ambao ni muhimu katika maeneo yao. Kitu ya kwanza tukue na usawa, hata wale ambao wameshindwa tufanye kazi nao pamoja. Sisi wakazi wa Nakuru tunataka kwamba tuone maendeleo ikiendelea, maana maendeleo ndio kitu ya msingi katika maisha yetu. Na haswa Nakuru tuko na watu makabila tofauti, kukue na usawa katika ugazi ile basari, kusionekana kwa sababu tulikuwa mrengo fulani tunaacha hiyo wale wengine tunapela wengine tufanye kazi. Na pia tunashukuru kwa sababu bunge yetu Gikaria amekuwa na wakati mgumu kwa sababu hakuwa serikali ya kwanza, na sasa yeye amekuwa katika serikali ya pili. Nataka afanye kazi ile shule ambayo ameanzisha amalize, zile hospitali amalize, na pia afanye kazi na mama kihika ili kazi kapate kuendelea. Pia tuna thuluthi mbili ya kijinsia ambayo kwa sasa Nakuru iko sawa, wanasema kwamba tuna wanawake. Utasema nini kuhusiana na mswada huu ambao unafaa kujadiliwa kwenye bunge? Je, wapitishwe? Okay, na upitishwe. Na Nakuru imevunja record kwa sababu tuko na wamama. Sasa tunajivunia kwa sababu Nakuru ndio kaunti ambayo na mama wengi, na mama yetu sasa kihika na wale wengine wafanye kazi, na pia mswada ikafanye kazi. Tunataka mama wengi wakuje katika bunge na katika serikali katika kazi tofauti. So tunashukuru sana kwa sababu Nakuru tumeamua na mama watafanya kazi. Shukran kwa muda wako. Basi sana. Watare, elewa kwamba hawaoni wakazi wa kaunti hii ya Nakuru wakieleza matarajio yao hapo kesho. Elewa kwamba wabunge wanatarajiwa kuwa wakila kiapo, ambapo baadaye ama ikiashiria kwamba watakuwa wakianza rasmi kazi yao na kutekeleza majukumu yao, na hivyo basi wanatarajia kwamba watakapofika kwenye bunge la kitaifa na hususan pia kwenye seneti wataweza kuwakumbuka na kufanya kazi kama walivyowaahidi. Na hivyo ieleweke kwamba katika kaunti ya Nakuru wanawake wameweza kuchaguliwa. Elewa kwamba katika eneo bunge la Njoro mwanamke ambaye ni Charity Kadhambi aliweza kuchukua nafasi hiyo ya ubunge ama kuwa mbunge wa eneo hilo. Pia kuna eneo la Bahati aliyekuwa yule ambaye ni mbunge wa hapo awali Kimani Ngunjiri aliweza kuangushwa na yule ambaye ni sasa ni mwanamke ambaye ni Irene Njoki. Tuna wanawake kadhaa pia ambayo katika eneo la Naivasha na pia Gilgil tunaye Wangari na pia Martha Wangari, na pia tunaye yule ambaye ni Jane Kihara, kuonyesha kwamba wanawake katika kaunti ya Nakuru ni swala ambalo bado linafurahisha watu, na hivyo wanatarajiwa kwamba atakapofika kwenye bunge mswada wa thuluthi mbili ya jinsia utakuwa ukipitishwa, na hivyo kaunti ya Nakuru bado inazidi kuonekana kwamba imeipa kipaumbele thuluthi mbili ya kijinsia. Hivyo basi niruhusu Watare niweze kuzua taarifa zaidi wakati ambapo unazidi kututaarifu yanayojiri katika kaunti tofauti. Kutoka kwangu sina la ziada, kwa niaba ya mpiga picha wangu Eliud Karanja, mimi ni Chichi Josephine, kwa Watare. Maridadi kabisa. Shukran sana Chichi Josephine, vile kwa kusema na wakazi wa kaunti hiyo. Kumbuka kama ulivyotuarifu, kaunti ya Nakuru hiyo ni kaunti ambayo inatupiwa jicho sana, kwa sababu wajua wanawake wengi waliweza kutua nyadhifa za uongozi, na bila shaka wameweza kuangazia labda ule mswada wa thuluthi mbili. Hivyo basi zidi kufuatilia ili tuweze tu kujua maoni yao ni yapi. Kumbuka jicho ama macho yote yanaweza kutupiwa upande wa bunge hili la 13. Ila kwa sasa acha tuweze kuvuka upande mwingine
ambapo ni katika mkutano wa viongozi ambao waliweza kuchaguliwa chini ya mrengo wa Kenya Kwanza, na hivi sasa Apollo Kamau yuko tisti, yuko ange. Hivyo basi ila tumeweza kumpoteza, ila tutaweza kumpata hapo baadaye. Ila kwanza kabisa wacha tuweze kuangazia labda hii taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa, na ni kwamba baada ya uchaguzi kukamilika nchini, mashirika yasiyo ya kiserikali yametaka kuboreshwa kwa mchakato mzima wa uchaguzi. Shirika la Human Rights Agenda Huria, ambalo lilikuwa mojawapo la waangalizi katika uchaguzi mkuu na ule wa ugavana katika kaunti ya Mombasa, limependekeza kuwepo kwa mfumo wa kiteknolojia ambao utarahisisha uangalizi wa uchaguzi. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, mkurugenzi mkuu wa Huria Yusuf Lule amesisitiza kuwa kuna haja ya mbinu za kidijitali kubuniwa ili kusaidia kukabiliana na visa vya utovu wa nidhamu wakati wa uchaguzi, hususan kuongwa kwa wapiga kura. Jambo muhimu la asasi zisizokuwa za kiserikali tunazofanya katika zoezi kama hili la kuangalia ama kufuatilizia uchaguzi ni kufanya deterrence, kuzuia maovu yasifanyike. Ukweli ni kwamba katika processes hizi zote ama zoezi zima la uchaguzi ni vigumu sana kutabiri ama kujua ni jinsi gani uwizi wa kura umefanyika. Physical observation, ile kuangalia tu kwa macho uende katika polling center, sisi kama waangalizi kutambua hilo ni ngumu. Na nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba kila kitu sasa hivi iko katika technology. Kwa hivyo iwapo tunataka kuboresha jinsi ambavyo sisi kama asasi zisizokuwa za kiserikali tunafanya zoezi hili, basi lazima tuweze kubadilisha sheria ituruhusu sisi tufanye kitu inaitwa evidence based observation, ili tuweze kuruhusika kufanya collect evidence directly ya wale watu ambao wanafanya uwizi wa kura hizi. Otherwise generally hii process vile inavyokwenda inakuwa ni kama tu swala la kuweza tick boxes, kwamba observers wapo, lakini kuna malpractices nyingi ambazo zingine zinafanyika pale pale, wacha mbele ya observers, hata mbele ya polisi wenyewe. Kuna sehemu tunaona hata observers, politicians wana bribe voters mbele ya hata polisi, na polisi wanaangalia the most they can do, labda pengine ni kuwafurusha tu, kuondoa, msifanye hivyo, lakini hawajakuwa na ile nguvu na ukakamavu wa kusema wanashika wale waliokosa na kuweza kuwapeleka katika vituo vya sheria. Tukiachana na hayo, kwenye upande mwingine ni kwamba familia moja kutoka kaunti ya Kisii inalilia haki baada ya mwanao kufariki akiwa shuleni katika njia tatanishi. Laki Heriano na taarifa hii. Na bila shaka taarifa hiyo tutaweza kuipata hapo baadaye, ila naarifiwa kwamba mwenzetu mwanahabari wetu Apollo Kamau ameweza kurejea. Kumbuka yupo katika makao makuu ya William Ruto ambapo ni Karen, na hivi sasa kuna mkutano ambao unaendelea wa viongozi ambao waliweza kuchaguliwa chini ya mrengo wa Kenya Kwanza. Hivyo basi wacha tuweze kuungana naye ili atuweze kutupasha tu, tuweze kujua hali iko vipi. Apollo, kwako. Na Mwatare, tumekita kambi nje ya makao rasmi ya naibu rais ambako kikao cha wabunge waliochaguliwa kwa mrengo wa Kenya Kwanza kinaendelea kwa hivi sasa, na mahali ambapo nimesimama naweza kumsikia naibu rais mteule Rigathi Gachagua akizungumza pale ndani, ishara kwamba kwa muda usio mrefu kikao hiki kitaweza kukamilika. Kumbuka kwamba agenda hapa ni muhimu sana, manake bunge la 13 linafunguliwa hapo kesho, na agenda ya kwanza hapo kesho ni uapisho wa wabunge katika lile bunge la seneti na bunge la kitaifa. Na vile vile kuna agenda ya pili ambayo ni muhimu sana na ambayo imefanya kikao hiki kufanyika siku ya leo, uchaguzi wa maspika katika mabunge yote mawili, la seneti na la kitaifa. Pale kwa seneti tumeweza kuona asubuhi ya leo mwaniaji gavana katika kaunti ya Mombasa ambaye ni Hassan Omar ameweza kujiondoa na amemwachia aliyekuwa gavana wa Kilifi Amason Kingi ambaye ameweza kuidhinishwa na mrengo wa Kenya Kwanza kukuwa spika wa seneti. Tukielekeza macho pale katika bunge la kitaifa, pale ndio kuna kizungumkuti, manake seneta wa Bungoma Moses Wetangula bado haijajulikana vizuri itaelekea vipi, manake hajaweza kujiuzulu kama seneti ama kama seneta wa Bungoma kama inavyotakikana kisheria. Na kwa hivyo mkutano wa leo ni muhimu sana kuona jinsi mrengo huu utaweza
kutatua swala hili. Je, kutakuwa na suluhu lingine ama ataweza kujiuzulu na hatimaye kupata idadi ambayo inatakikana kisheria pale bungeni? Kumbuka kwamba kisheria muungano wa Azimio pale uko na wabunge 167 ukilinganishwa na mrengo wa Kenya Kwanza ambao uko na wabunge 158, lakini tangu rais mteule alipotangazwa mshindi tumeona hatua kabambe za kisiasa ameweza kufanya pale, hasa katika makao haya. Ameweza kukutana na wale wabunge wa UDM ambao ni 6-7 hivi, wameweza kuvuka kwa mrengo wa Kenya Kwanza. Pia kuna wale wabunge huru kama 10 hivi wameweza kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza, na vile kuna wabunge katika muungano wa Azimio ambao pia wameweza kuvuka huu upande mwingine. Kwa hivyo idadi pale ndani itakapofika siku ya uchaguzi huenda ikabadilika. Kumbuka vile wanaazimio wapinzani wao wakuu wanajipanga, wako pale Masai Lodge, pia wao wanajipanga vile. Tuliweza kumuona Kalonzo Musyoka pale, Martha Karua pia. Lakini katika kikao cha leo kwa Kenya Kwanza ni muhimu, manake wao wanataka kukua upande wa wengi, si upande wa wachache, na ni mojawapo ya hatua ama mojawapo ya mbinu ambao mkutano huu unatarajia kuweza kukuja ama kuweza kutoa hapa na kutekeleza, manake kesho ni siku muhimu sana. Watare. Shukran sana Apollo Kamau. Shukran sana Apollo Kamau ambaye yuko katika makao makuu kama alivyotueleza ya naibu rais Rigathi Gachagua. Na kumbuka mkutano wa viongozi ambao aliweza kutoa uongozi chini ya mrengo wa Kenya Kwanza wanazidi kuwa na mkutano huo. Lakini kumbuka ameweza kutufahamisha kwamba tunaelewa kwamba wale wabunge upande wa Azimio ni 167, upande wa Kenya Kwanza 158. Ila kuna labda wengine ambao wameweza kuvuka na kwenda upande mwingine, kwa mfano UDA vile wameweza kuvuka upande na kuelekea upande wa Kenya Kwanza. Vile umeweza kutufahamisha kwamba upande wa Azimio vile utaweza pia kubadilika ile nambari. Hivyo basi idadi huenda ikabadilika. Hivyo basi Apollo Kamau, zidi kufuatilia, bila shaka tutaweza kuungana nawe hapo baadaye uweze tu kutueleza mikutano labda imeweza kufikia wapi, hali halisi ni ipi. Ila kwa sasa shukran sana. Na mpenzi mtazamaji, kumbuka ni taarifa tu ambazo tunazidi kufuatilia katika maeneo tofauti. Ila kwa sasa wacha tuweze kurejelea taarifa hii ambapo familia moja kutoka kaunti ya Kisii inalilia haki baada ya mwanao kufariki akiwa shuleni katika njia tatanishi. Na Laki Heriano ana taarifa yenyewe. Ni katika eneo bunge la Kitutu Chache, kusini kaunti ya Kisii. Wingu la simanzi limetanda katika familia hii, tukio la kifo cha mwanao kikiwa kitendawili. Mwanafunzi wa kidato cha pili kutoka shule ya kitaifa ya Nyabururu aliaga dunia, wazazi wake wakiwa na maswali mengi pasi majibu. Japo msichana huyo aliripotiwa kwa mnyonge na mgonjwa, alifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii muda mchache baadaye na kuripotiwa kufariki. Joyce Orioki, mwalimu mkuu wa shule ya Nyabururu, amedhibitisha kuwa mwanafunzi huyo hakufariki akiwa shuleni. Aidha, wazazi na wandani wake walipopata taarifa za mwanao kwa mgonjwa, walipowasili shuleni walipigwa na butwa kwa taarifa za kifo cha mwanao. It was a mysterious death because so far it is almost 48 hours since then. But there is no any information which has been given out concerning the dead. Now we are appealing to the public and the government as a whole. We know that there's the rule of law. We know that we have better mechanisms which can handle the issue. And because of that, if they have failed to give us the right information concerning the death, why don't the law take its course? Because it has now gone beyond. We are left in total darkness and we cannot be able to express what is happening. I got information yesterday that she was found dead in atometry at Nyabururu Girls. Immediately we left Migori, we came to this hospital. We found her lying on a mortuary bed while dead.
We demanded for an explanation, which we have not been given. We went and reported the matter police, and the police informed us to go there today. Jacqueline Mangera, mamake marehemu, anadokeza kuwa alipigiwa simu na kujuza taarifa hizo licha ya kutangamana na mtoto wake juma lililopita wakati alipokuwa akimlipia karo. Nyama ni mtoto wangu, anasoma Nyabururu. Nilipata simu jana saa 11 asubuhi na deputy akinipigia akiniambia wewe ni mama iPhone. Nikamwambia ndio. Eti watoto wanafunzi wote wametoka madomu wameenda madarasani. iPhone amebaki kwa domu kama amelala aongei, amejisusulia. Akaniambia tumepeleka iPhone 5, kimbia umuone. Alipigia simu sijui mara ngapi, aliniharakisha sana. Nilipofika kwa shule nikapata shemeji yangu amefika. Akaniambia Jackie pole, iPhone hayuko, iPhone amekufa. Kwenda kuhusudia nikapata ukweli mtoto wangu amekufa. Mtoto wangu achai kuwa mgonjwa na last week on Wednesday nilikuwa huko shuleni nikampelekea Jackie. Tukaongea na yeye akaniambia mami bye nitafanya bidii. Nikarudi na yeye akapaki. Nikaacha mtoto wangu akiwa salama. Sasa mtoto wangu amekuwa maiti. Sijui nitaambia nini serikali, sijui mtaniambia nini. Sasa familia hiyo inaitaka serikali kuingilia kati ili kujua ni kipi kilichojiri kabla ya mwanawe kufariki. Kwa sasa afisa wa polisi wameingilia kati wakiapa kutoa taarifa kamili baadaye. Nikiarifia TV47, naitwa Lucky Heriano. You are watching TV47. Despite being visually impaired, he is a jack of all trades. It is our quest to find answers on how to take care of children with special needs and those with disability. You do not need to see musical notes to understand music, but rather to have your soul feel the vibe. Actually, for us to make a wheelchair, we have to take measurements of the user. After doing my assessment, I get to know the parent, I get to know the heaviness she's carrying. Disability comes at different stages of life. How well do you know what's happening around you? Mpenzi mtazamaji, karibu tena, na kama ndio mwanzo unafungulia runinga yako, unatazama awamu nyingine kabisa ya maamuzi mwaka 2022. Na serikali ya kaunti ya Migori imeahidi kulipa bili za maji ambazo hazijalipwa za shilingi milioni 37 zilizoachwa na serikali iliyopita. Akizungumza na wanahabari, afisa mkuu wa kaunti hiyo Fidel Majiwa alisema kuwa kaunti ya Migori itashirikiana kwa karibu na kampuni ya maji na usafi wa mazingira ya Migori Miwasco ili kulipa deni hilo ambalo limekuwa kizungumkuti kwa kaunti hiyo. Andri Juma na taarifa hiyo. Tatizo la uhaba wa maji katika kaunti ya Migori ni mojawapo ya changamoto kubwa kwa wakazi wa kaunti hiyo. Kulingana na afisa mkuu wa kaunti hiyo Fidel Majiwa, serikali ya Gavana Ochilo Oyako iko mbioni katika kukamilisha malipo ya deni la zaidi ya shilingi milioni 37. We had a serious discussion with His Excellency the Governor Dr. Ochilo Oyako about a lasting solution to the water challenge. And what is there is that if you look at the terrain in Migori, it's kind of hilly because from Oyani we have to do double pumping, unlike areas like Nyeri whereby they use the gradient to be able to supply water. So that means our bills get to be very, very high because of the double pumping, because of the hilly terrain that the pipes have to navigate. Majiwa hata hivyo anasema kwamba mazungumzo baina ya serikali hiyo na kampuni ya maji ya Miwasco yanaendelea ili kulipa deni hilo kwa manufaa ya wakazi.
But one of the solutions is that we have identified other boreholes within town that have very good water. So basically with that done after the supplementary, I think Migori will be very stable. Our bills will go down because we also have a plan of solarizing our treatment works, that is at Oyani. Matamshi yake hata hivyo yaliungwa mkono na afisa wa kiufundi wa kampuni hiyo ya maji Joseph Karanja Obiri. Already the site has been acquired and also it has been paid for, and we have started work there. Already slabbing has been done, which is around 15% complete. Procurement of solars for the pumping at the boosting water from the ground tank to the elevated tank is in process. Kutokana na hatua hiyo, wakazi wa kaunti hiyo wana matumaini kwamba ujio wa serikali mpya utakuwa ni mwanga wa matatizo yao. Now we have the World Bank, that's African Development Bank project, that's the last mile project, which is able after the completion to give us around 3,000 connections in Migori town and 1,000 in Isbania town. Now in Migori town, already the project at 54%. They have done 92 kilometers. They have already done 2 tanks. That is one at Magina and Magina Secondary School, and another one at Ugari Secondary School. Andrew Juma, TV 47. Kwingineko, gavana wa Turkana Jeremiah Limorukai ameapa kushirikiana na Rais mteule William Ruto na kuzika tofauti zao za kisiasa ili kuwatumikia wakazi wa kaunti ya Turkana. Limorukai ambaye alichaguliwa kwa tiketi ya chama cha ODM na kuwapiku wapinzani wake John Lodepe wa UDA na John Munyes wa Jubilee, amempongeza Rais mteule William Ruto kwa ushindi wake baada ya kuthibitishwa na mahakama ya upeo. Hata hivyo, gavana huyo amewataka viongozi wote waliochaguliwa kwa vyama tofauti kushirikiana na rais mteule ili mwananchi apate kutumikiwa ipasavyo. Support the agenda or the decision of the Supreme Court because the Supreme Court is the last court in the land, and we do not have another court after the Supreme Court. Their decision to me is independent, and what they have decided or what they have ruled to that effect that the 5th President of the Republic of Kenya becomes His Excellency Ruto. I think Turkana County and my leadership want really to appreciate that, to appreciate the decision of the court, and that Turkana County will be willing to work with Ruto, to work with the president-elect as per the decision of the court. Because it will be prudent or necessary that as a county we need to deliver services to the people of Turkana County. And all of us have been elected in our respective parties. But that will not stop us from working together as Kenyans. Life must continue even before other things. So in Turkana, life will continue. We will support the president that has been elected by the people of Turkana. I know he is also going to support our agenda to deliver the services to the people of Turkana County. Tukisonga mbele, vuguvugu moja la wanawake nchini, Kenya Political Women Association, limemtaka Rais mteule William Ruto kutekeleza ahadi yake ya kampeni ya kuwafanya wanawake nusu ya baraza lake la mawaziri. Wanawake hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Daktari Judy Makena wamemwomba Rais mteule kuhakikisha serikali yake imetenga thuluthi mbili ya wanawake inavyotakikana kikatiba katika nyadhifa nyinginezo serikalini. Mmepika? Tuwapige picha. Huyu anaweza ongea. Excellency Dr. William Samoei Ruto. These women that you see here, they are politicians, they are leaders, and they are so happy today
that you are the new president of Kenya. Women power. Power. We want Your Excellency, William Samoei Ruto, to bring to your attention your commitment to the 50% inclusivity of women. Women power. Power. Yes, we know you. Thank you so much. These women you see here, they are women who are credible. They are women who came out to fight for leadership. They are women who came out to be to serve Kenyans, and they have capacity to be able to represent the government in different areas. Tukisonga kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi kutoka mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, wamenasa mafuta bandia ya maelfu ya pesa katika kijiji cha Kangoki. Kamanda wa polisi kutoka kaunti ya Kiambu, Paminius Muchangi, amesema kuwa mafuta hayo bandia yalikuwa yamehifadhiwa katika chupa zenye nembo za kampuni mbili tajika za mafuta hapa nchini Kenya, na kuwa washukiwa walikuwa tayari kuuzia Wakenya mafuta hayo. Maafisa hao walipata habari kuhusu uzaji wa mafuta hayo bandia kutoka kwa wenyeji wa eneo hilo. Aidha, mshukiwa mkuu wa washukiwa wengine waliweza kutoroka kabla ya maafisa wa polisi kumfikia. Alafu akapaswa pale kwamba iko nyumba moja hapo, inaonekana magari ikiingia na kutoka. Ofisa yetu wakatembea pale, alafu wakati walifika wakaenda wakakuta kwamba iko kiwanda imewekwa hapo ambaye inatengeneza oil, na hiyo oil wakati waliangalia wakakuta sio oil halali. Hii ni oil ambayo tunaweka kwa magari wakati inafanywa service, na pia wakati oil inapungua kwa gari, na pia ni si wananchi wakati wananunua hizi oil, sababu ndio mingi zimeingia kwa hizi vioski siko hapa, hakikisha ya kwamba wananunua ile oil halali kwa zile nduka ambayo ni halali, na pia kwa petrol stations. Tunasihi wananchi na pia tunaomba wakinotice vitu kama hizi inafanyika watupase habari mara moja, ndio tuende kukamata watu kama hizo, sababu hii inakosa ile inaitwa engine knock, na pia ni kitu mbaya kama unauzia watu vitu ambaye ni fake. Hata kama ni pesa unatafuta, pana tafuta pesa kwa njia kama hii. Tukisonga mbele, makasisi kutoka eneo la Bonde la Ufa wametoa wito kwa Wakenya kudumisha amani na kuzingatia kuendeleza eneo hilo na taifa kwa ujumla katika masuala ya maendeleo. Makasisi hao waliokuwa wakizungumza katika mji wa Londiani walisema kwamba baada ya uamuzi wa mahakama ya upeo ni wakati wa nchi kusonga mbele kwa umoja. Aidha, wamependekeza kuwepo kwa mpito wa amani kati ya Rais Kenyatta anayeondoka na Rais mteule William Ruto. Fanya kitu cha ungwana, kuona kwamba wanazingatia sheria kama ipasavyo. Na sisi tunashukuru ya kwamba wananchi pia walitulia, na sisi kama viongozi tunataka kushukuru makanisa kwa sababu hii ni ushindi wa maombi, ni ushindi wa utengamano, ni ushindi wa umoja wetu. Tunataka kuchukua fursa hii kuweza kumpongeza Despite being visually impaired, he is a jack of all trades. It is our quest to find answers on how to take care of children with special needs and those with disabilities. Kila mmoja mshike taifa letu kuwa kitu kimoja, kwa mambo ya development, kwa mambo ya kufanya mambo yote. President elect ambaye ni Dr. William Samoei Ruto, tunajua kwamba kulikuwa na mambo mengi, wale ambao pengine walikuwa natania watachukua, wale ambao walishindwa, wale ambao pengine wameingia uongozini. Shika watu wote kwa jamii moja ya taifa letu la Kenya.
Kwingineko, wadau katika kaunti ya Kitui wameridhishwa na rasimu ya muswada wa marekebisho ya msamaha wa urais mwaka 2022 ambao utawasilishwa mbele ya bunge la 13. Kulingana nao, mfumo wa nguvu ya rehema ambao hutolewa na rais utaangazia changamoto zinazokumbwa na wafungwa magerezani na vilevile kuwasaidia kuwarekebisha tabia kabla ya kuachiliwa na kujiunga na familia zao. Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika mji wa Kitui walikokuwa na mkutano wa kudhibitisha mswada huo. Kulingana nao, mswada huo utakapokuwa sheria, basi utasaidia katika kupunguza idadi ya wafungwa magerezani. And we are happy that the general public is giving us a crucial input in this process. We expect that latest end of the month of September we should be through with this process. Naam, tukisonga mbele ni kwamba baraza la wazee Mombasa limewataka viongozi wote waliochaguliwa katika uchaguzi uliokamilika Agosti kuhakikisha wanatimiza ahadi walizowapa Wakenya wakati wa kampeni. Kulingana na baraza hilo, kuna haja ya kuheshimu katiba ya Kenya na kutekeleza majukumu yao kama viongozi. Wakizungumza katika kikao na wanahabari jijini Mombasa, baraza hilo la wazee limempongeza Rais mteule William Ruto kwa ushindi wake kama rais wa 5 wa taifa, huku wakimsihi kuhakikisha anaongoza uwiano wa Wakenya wote. Ama wewe ni mbunge au wewe ni governor ama ni senator, watawajibika kamilifu wakati wanapojiandaa kuapishwa katika nyadhifa zao mbalimbali. Na vile vile baraza hili vile vile linawakumbusha viongozi wote kwamba Kenya hii inaongozwa na katiba mpya ya mwaka 2010. Na kama alivyosema rais juzi kwamba taasisi zote ambazo ziko ndani ya katiba ni lazima ziheshimiwe, lazima zipewe nafasi yao kufanya kazi sawa kamilifu bila kuingiliwa kati. Sisi tunaunga mkono hiyo na tuna imani kwamba wananchi na viongozi wote watajitahidi kiasi inavyowezekana kwamba hawataweza tena kupuuza aidha amri ama za mahakama au kupuuza majukumu ya taasisi mbalimbali. The chairman of the executive committee of Mombasa County Council of Elders would like to remind political leaders that Kenya's economic conditions are not sound at the moment as the country is affected by high inflation, where citizens are unable to meet their daily needs because of the increasing prices of commodities. It is the hope of the MCCE, which is Mombasa County Council of Elders, leadership that those elected leaders will have to the deteriorating economic situations. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali, kuna mkutano ambao unaendelea hivi sasa wa viongozi ambao waliweza kupata labda ushindi chini ya mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya, ambapo labda uchaguzi uliweza kufanyika. Hivi sasa Uhuru Kenyatta ameweza kujiunga katika mkutano huo. Kumbuka kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aliweza kujiondoa kwenye mkutano huo, ila viongozi kama vile Martha Karua, vile vile Raila Odinga ambaye ni kinara wa Azimio vile vile ameweza kufika katika eneo hilo. Hivyo basi wacha tuweze kuvuka moja kwa moja ili tuweze kupata taswira kamili. Tutaweza labda kupata taarifa zaidi hapo awali, ila kumbuka ni mkutano ambao unaendelea. Kumbuka upande mwingine pia vile vile mkutano wale viongozi chini ya mrengo wa Kenya Kwanza vile vile unazidi kuendelea. Kalonzo kama nilivyokuarifu aliweza kujiondoa kwenye mkutano huo, ila kwa sasa Uhuru Kenyatta ameweza kuwasili na bila shaka tutaweza labda kupata taarifa hata zaidi hapo baadaye. Tupo na mwanahabari wetu katika eneo hilo ambapo anazidi kufuatilia ambaye ni Paul Mwege. Hivyo basi tutaweza kupata taarifa hata zaidi. Kumbuka macho yanaweza kuelekezwa upande wa bunge la 13.